Basi hatimaye tena ndani nyumba katika sehemu ya kwanza kabisa mashine safi. Wanaita Kung Fu Cop, almaarufu kama Expendable. Ewana ikiwa sasa ni sehemu ya kwanza kabisa katika mashine wanaita Kung Fu Cop. Ukipenda pia basi unaweza kuita Expendable. Season moja safi kabisa kutoka pande za kule China. Ni season ambayo imeweza kuchezwa na wale wakali ambao wanapiga kipigo balaa, wazoa kunyosha. Na sauti pia ambayo unaweza kuisikiliza ikikutilia maneno ya Kiswahili katika mashine hii ambayo inaitwa Kung Fu Cop Expendable. Ni sauti ya Raja DJ Prince Mega T, Super Brand of Tanzania katika sehemu ya kwanza kabisa. Bwana, namba zangu za simu nizo hapo kwenye screen 0766033959. Lakini pia kuweza kupata advertisement ya vitu vipi vikali, season kali za moto, basi unaweza kutucheki kwenye Instagram account iliyoko hapo juu. Baada ya hiyo account niyo Raja_DJ_255. Basi ukizama hapo ndani basi mambo yanakuwa safi kabisa. Huyo hapa ni Raja DJ, niko sambamba kabisa na brazangu kabisa, wanamuita Diki Arizona kutoka Mbrijo Chini la Chemba katikati la Kondoa pamoja na Kitatu pale, akizidi kuwakilisha mzee mzima katika picha kali za moto. Ikiwa ni sambamba na mwanangu kabisa wanamuita Prime Harris kutoka pande za kule Kentucky Marekani, akizidi kuwakilisha katika chuo cha Kentucky pale, lakini pia ni agent wa Vijana Power Television. Unaweza kuingia pia kwenye YouTube pale ukacheki mavitu pale, mambo yakawa safi. Basi ni mwanzo kabisa. Katika jengo la Trumo, iko ni makao makuu ya HS Organization. Leo kuna binti ambaye aliweza kutumwa kwa ajili ya kuweza kupiga kazi maalum. Huyu mtoto wa kike anamuita Ming Ji. Huyo alikuwa ni askari maalum ambaye anatoka katika kikosi ambacho kinaitwa Hunting Bow Commando Team. Hawa kazi yao ni Rapid Response Team, au sio bwana? Kama kuna shida basi wanafika kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa. Sasa alikuwa katikati ya uwanja wa vita, katikati ya maadui. Ming Ji. Binti mimi namkubali sana. Mission ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanaweza kufahamu kuhusu kitengo maalum ambacho kilikuwa ni kitengo ambacho kinapiga matukio mbalimbali. Hichi kitengo kilikuwa kinaitwa Montenegro Organization na kilikuwa kinasifika sana kwa uhalifu mkubwa ambao ulikuwa unafanyika hapo mjini. Na hivi karibuni walikuwa wanahitaji kuweza kuingia katika mji mdogo tu ambao mji huu uko mashariki mwa China. Sasa ilikuwa inahitajika kuweza kupata taarifa. Sasa binti aliweza kupiga picha. Alimpiga picha kiongozi wa kikosi. Ambao mtaalamu anaweza kumuita Gaudi Hong. Ndio kiongozi ambaye anaweza kuongoza kikosi ambacho nicho cha Montenegro Organization. Lakini binti baada kuweza kupiga ile picha na kutuma makao makuu, alisambaratisha ile simu ili kuhakikisha kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kufahamika. Sasa ni kuweza kupambana mzee. Mimi ni kuacha kwanza utazame mtana mbele. Raja DJ, sauti yangu hapo, twende sawa. Na hapo ndipo wanapoweza kupata nafasi, lakini bado Washiro, binti ni moto, kitecho wa kufa mtu. Sasa likazama hilo limzee mzima, wanalita bwana Lodi Hong. Alimkita binti kisu cha tumbo. Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa kwanza 2016. Haya ni matukio ambayo yaliweza kuongozana. Yalipigwa matukio mengi. Na hii ni kumbukumbu ambayo ipo katika kituo cha polisi, hasa kwenye kitengo ambacho kinaweza kuitwa Rapid Response Team. Basi leo ilikuwa ni siku ya kuweza kutoa heshima kwa mtoto wa kike ambaye alikuwa anaitwa Ming Ji. Aliweza kufa akihitaji kuweza kuheshimisha jeshi la polisi, na aliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu tayari ilishaweza kutuma picha ya huyo kiongozi wa kikosi ambacho kinaitwa Montenegro Organization.
Sasa ilikuwa ni heshima za mwisho kuweza kupumzisha kwa amani mwili wa aliyekuwa kamanda jasiri. Yuko bwana mdogo ambao anaweza kumuita Zanglang. Huyu ni kiongozi wa kikosi akisema kwamba sikufanikiwa kuweza kukuvisha ipete, lakini natumaini ya kwamba unafahamu jinsi gani ambavyo nakupenda. Huyu alikuwa ni mchumba wake na walikuwa wako katika mipango ya kuweza kufunga ndoa, lakini binti alikufa kabla hata ya ndoa kuweza kupita. Sasa wataalamu walikaa mezani kwa ajili ya kuweza kudiskasi kiundani na kinaga ubaga kuhusu kile ambacho kinaitwa Montenegro Organization, kikosi hatari sana. Mheshimiwa anasema kwamba tumeweza kupoteza jemedari, lakini hatuwezi kunyamaza eti kwa sababu huyu amepotea. Lazima tuonyeshe kwamba kifo chake kilikuwa ni kifo cha heshima. Aliinuka binti ambaye anaweza kuitwa Chenchen. Huyo binti ni psychologist. Ana akili iliweza kupitiliza, yani ni extraordinary. Ubongo wake unafanya kazi mara mbili ya. Sasa ilibidi kuweza kutoa taarifa. Anasema taarifa zilizoweza kutumwa zilikuwa ni picha ya mtu ambaye anaweza kuitwa Lodi Hong. Anaitwa Gaudi Lodi Hong. Huyu ni mtu ambaye anaweza kuongoza kikosi kikubwa sana ambacho ni kikosi cha uhalifu. Wameshafanya matukio mengi, lakini kwa sasa wanahitaji kuweza kuhamia kwenye mji wetu. Na maana hichi ni kituo cha polisi ambacho kwa kiko katika mji mdogo ambao unapatikana mashariki. Hao wahalifu walikuwa wanataka kujipanua na kufanya kazi katika maeneo mbalimbali, ikiwa pamoja na eneo hili hapa. Sasa hapa kwenye hii sehemu kuna watu maalum ambao tayari walishagundua na wanahitaji kuweza kudhibiti kabla akuja chafuka. Yaani kabla samaki hata mmoja hajaoza, wanahitaji kudhibiti. Maana anasema samaki mmoja akioza ni wote. Sasa kiongozi anasema kila mmoja anafahamu nafasi yake ni ipi. Kwa hiyo itabidi kuweza kuplay nafasi. Sasa tunaachana na huko, tunakuja upande wa pili. Leo ilikuwa ni siku special. Ya kitu gani nitakwambia, ila tunaanza na kipigo. Washi! Yes! Hatari! Kipigo cha kufa mtu mzee. Yes! Yuko mambo anaweza kumuita Shin Shojing. Tumeza kipigo balaa wa moto kweli kweli. Chekia madudes. Aise bro, inatosha bwana. Cut. Walikuwa wanaigiza movie action. Sasa jamaa ni mchezaji mzuri sana wa movie za mapambano. Aise iko fresh. Lakini pamoja na yote ni mwanafunzi katika chuo fulani ambacho kinaweza kufundisha kung fu. Na uwezo wake ni mkubwa mno kwenye kuweza kufanya kung fu. Mheshimiwa. Shin Xiaojing. Akaambia kazi umeweza kufanya vizuri sana. Asante sana mheshimiwa. Umepita. Chalia amepita bwana. Lakini leo ilikuwa ni siku maalum ambapo kuna ndugu yake anakuja. Niambie. Uko wapi sasa wewe? Basi sasa. Hauna shida wewe, usijali, ukifika tu utanijulisha. Kuna ndugu yake ambaye alikuwa anakuja mjini na alikuwa anahitajika kuweza kumpokea. Basi ilibidi kuweza kutoka pale kwa ajili ya kuwahi kwenda kumpokea nduguye. Gari yake fulani safi kabisa, sports car. Ndege yenyewe iliweza kumbeba mtoto wa kike ndio hiyo hapo. Na wakati wa kuweza kushuka ulikuwa ndo huo. Umeona? Lakini siku hiyo pia ilikuwa ni siku maalum ambapo kama nilivyokuambia kwamba hicho kikosi kinahitaji kuingia katika mji huu. Kwa hiyo walikuja airport na hii ndio njia pekee ya watu kuweza kuingia katika mji, maana airport ndio njia pekee. Umeona? Kwa hiyo walishapata taarifa ya kwamba mhalifu ambaye anaitwa Lodi Hong atakuja kupitia njia ya airport. Sasa wanajeshi Rapid Response Team walifika. Hong mwenyewe ndio huyo hapa na picha yake tayari ilishaweza kutumwa kwa kile kikosi maalum ambacho kinaitwa Hunting Bow Commando Team. Tayari wanao picha yake. Sasa walishagundua kwamba mtu tayari kashafika. Sasa cha kuweza kufanya ni kuweza kwenda na ramani.
Hakuna kupiga hatua yoyote bila kuweza kupewa taarifa na kiongozi. Umeona? Sasa makao makuu wanasema tufuatilie yoyote atakaweza kuwapokea hao, basi tutadili naye vizuri. Sasa ikawa iko hivyo, lakini jamaa aliweza kugundua kitu, maana alishaanza kuona kama vile kuna utofauti fulani. Makao makuu anatazama kila kitu. Kuna kamera maalum ambazo zimeweza kusetiwa, CCTV kamera. Kwa wale walikuwa nayo access ya kuweza kuaccess hizo files ambazo zilikuwa kwenye CCTV. Mtu ambeni wapi alipo, maana tumepotea hapa, tuko upande A. Anasema wanaelekea upande B walipo. Kwa maana kuna vikosi ambavyo viligawanywa mara kadhaa na kila kikosi kiliweza kupewa jina kulingana na alphabetic order, au sio? Twende sambamba. Sasa ni kusonga mbele. Wazee wazima. Tumetegwa. Sasa waligundua. Nienda sana sana tayari target imeshagundua. Sasa inabidi kuweza kufanya ambush. Waweze kushambulia. Umeona? Lakini sasa tatizo ni kwamba kuna watu wengi. Sasa tunachana na tukio hilo katika airport hiyo hiyo ambapo ndipo leo binti alikuwa anashuka. Piga kapero yake safi imeandikwa Chris Brown. Ni shabiki mkubwa wa Chris Brown kama jinsi unavyomuona binti fulani hivi wa maazo matawi. Wanamuita LinkedIn. Jina lake original inaitwa Hey Yani. Basi kabidi mpigie simu brother. Samahani, mteja unompigia patikane kwa sasa. Tafadhali acha ujumbe wa sauti. Kajaribu kupiga tena lakini brother hapatikani. Kumbuka alikuwa yuko kwenye location. Sasa alipotoka location simu ilikuwa imeisha charge. Kwa hiyo kaja kafika mpaka airport, lakini sasa ndio hivyo. Sasa tunaachana na huko. Tunakuja upande wa pili. Yuko bosi mmoja mkubwa sana, ambao huyu sasa ndo anaweza kuwaongoza watu wote ambao anaweza kufanya biashara haramu. Basi aliweza kupigiwa simu. Akaambiwa kwamba tayari Long ameshaweza kufika. Kwa hiyo inabidi kuweza kumpokea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba biashara zote zinakwenda sawa. Anasema kuna shida. Tupange muda maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri. Nadhani hakuna kitu ambacho kitaharibika. Tutaweza kuagiza vijana na jukumu hilo litafanyika vizuri tu bila shida yoyote. Ni mtu mmoja mtaratibu sana, lakini ni mtu hatari sana pia. Sasa binti anasema lazima tuweze kufahamu kwamba huyu mtu anafanya kazi na nani katika eneo letu, yani katika mji wetu. Lazima kuna watu ambao wanafanya nao kazi. Binti ana akili kubwa kama jinsi nilivyoweza kuambia, ni psychologist huyo, mwana saikolojia. Sasa wanasema kwamba lazima tuweze kufuatilia. Na maana target ya kwanza waliweza kuikosa baada ya wale watu kuweza kudisappear. Lakini bado wanahitaji kuweza kufanya kitu. Nadhani kwamba kila kitu kitakaa vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo ni kuangalia sasa hii target inakuwaje. Anasema kuna mtu ambaye tulimuona akiwa naye kwenye usafiri. Sasa huyu mtu labda tukiweza kumhoji vizuri anaweza akatupa maelekezo. Mtu mwenyewe ni nani? Ni dogo ambaye anaweza kumuita Xing Xiaojing. Na ndio maana jamaa simu yake imepigwa na ndugu yake ikaonekana kwamba haipo hewani. Maana yake ni kwamba amekamatwa. Kwa waliweza kumkamata ule dogo wakihisi ya kwamba yuko pamoja na yule jamaa, maana picha yake sio alikuwa nayo na yeye ndo alimkuta naye kwenye gari akiwa ameshikilia bunduki. Lakini kumbe dogo yeye alikuwa anafanya self defense, anajitetea. Alikuwa yuko airport kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweza kumpata ndugu yake ambaye alikuwa anakuja. Sio mnafanya makosa, mnifungulie bwana. Mpuzi mmoja bila hujazungumza ukweli hapa, hamna mtu atakaosubutu kufungulia. Mmeshaambia kwamba mmekosea bwana. Nataka kusababisha ndugu yangu aje kupotea. Hai, basi mimi nikwambia tu kwamba hiyo hapo ilikuwa ni sehemu ya kwanza kabisa katika picha safi ambayo inaitwa Expendable. Ukipenda pia basi unaweza kuita Kung Fu Cop. Hiyo ni sehemu ya kwanza, tuende katika sehemu ya pili
tuone kwamba nini ambacho kinakwenda kufuata bila kupoteza muda. Sambamba kabisa na Alpha the King, Radio DJ Prince Mega T, Super Brand of Tanzania. Twende sambamba. Yes. Haya.